wewe ni chief assistant chief, wewe ni afisa wa utawala na umevaa uniform ya taifa ya Kenya ya kulinda wananchi, na mahali wewe unatawala wakora sugu ambao wameua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe, na usemi haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye. Na vile vile wewe ni chief, assistant chief, na unafanya kazi nzuri. Wewe ni county commissioner, wewe ni SEC, na unafanya kazi nzuri. Unasaidiana na wale ambao wanahusika, sisi zote, mifugo inapatikana, wakora wanapatikana, wale ambao wameumiza wananchi. Tutakupandisha cheo, tutakupatia national honors, na tutatavuta pesa tukupatia hadharani kama zawadi, ili tukuweke motisha wale wengine wakae kama wewe. Niko hapa kutoa hakikisho kwamba mifugo wote ambao wameibiwa kutoka sehemu hii, tutawatafuta, tutawapata, tutawarejesha kwa wenyewe. Na tukiwa hapo, tuseme ya kwamba vijana wetu kutoka makabila mbalimbali ambao bado wako na ile tabia ya zamani ya wizi wa ng'ombe, ni lazima wachane na hiyo biashara mara moja. Zamani watoto na vijana walikuwa naiba ng'ombe ili wapate pesa ya kulipia mahari. Siku hizi wale watoto na vijana wanatuumiza hapa, hawatafuti ng'ombe ya mahari, wanakuja na kuua watu wetu hapa na kuchukua mali yao kama njia moja ya biashara kubwa ya mifugo ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya, ambayo inahusika na watu ambao wanauza mifugo ya wengine na wale ambao wanafadhili hiyo biashara, na wale ambao wananunua bunduki haramu na risasi kupatia hawa vijana ili waende wakatekeleze uhalifu. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo wananchi wachache wanaumiza wananchi walio wengi na kuwafanya maskini, kuchukua mali yao. Ngamia moja ni bei ghali. Na je, ngamia 200, ngamia 100, ngamia 300? Kufanya watu maskini, watu ambao walikuwa wametafuta riziki yao. Na wewe uko hapo umejificha kwa pango, ati mlima fulani, sijui pango fulani, sijui kuna mahali, sijui gari iwezi fika. Hatuhitaji magari kufika pale saa hii. Tutakugonga kutoka juu. I'm telling you. Tutakugonga kwa sababu wewe umekuwa adui wa taifa. Hakuna tofauti ya wale warani wamechukua mali ya watu na kuwaua, alafu wanaenda wanajificha pangoni pale. Hakuna tofauti ya hao na wale magaidi wa Al-Shabaab. Na wezi wa mifugo ambao wanatusikiza, ambao wamezoea operation ya mwaka moja, operation ya miezi sita, operation sijui ya siku ngapi, safari hii ile operation tunaleta huku ni operation ya milele. Aishi. Na siku hiyo nilikuwa hapa Church Post, nafikiri ni wakati wa Krismasi, ilitangaza ya kwamba kwa sababu tumepiga hatua kubwa ya kupigana na wezi wa mifugo katika bonde la ufa, kaunti sita ambazo zilikuwa zimeathirika zaidi ikiwemo Baringo na Laikipia na Samburu, Turkana, Elgeyo Marakwet na West Pokot. Serikali imeamua, kwa sababu tumekuwa na operation sasa kwa zaidi ya miezi 11
pale North Rift katika hizo county. Na tumeona ile matunda ambayo hiyo operation imeleta, kwa sababu ukora umepungua kwa 70%. Na ile imebaki 30% tutamaliza. Kwa hivyo tumeamua kwa kama serikali ya kwamba hiyo operation ya kumaliza uhalifu tutaileta hapa katika mkoa wa Mashariki, sehemu ambazo zimeathirika, ikiwa sehemu ya Meru North, sehemu ya Isiolo, sehemu ya Marsabit. Na tushikanishe operation hii ambayo ni ya sehemu hii ya eneo la Mashariki. Lazima tuhusishe sehemu kidogo hapa Samburu East, kwa sababu kuna overlap. Ile operation ya Rift Valley na hiyo operation ya hapa Eastern, overlap iko hapa Samburu East. So mimi nimeona hao viongozi, hiyo program nasema anzeni sahi kabla operation sijatangaza, kwa sababu operation ni lazima. Operation ni lazima, lakini anzeni sahi. Kwa hivyo mimi kama waziri wenu, tutatoa pesa ya serikali kuwapatia nyinyi, muende musaidiane na security officers na whatever engagement you want to have. Mimi nataka kusikia kutoka kesho mifuko ngapi wamerudishwa kesho, kesho kutwa, Jumapili, Jumatatu, daily returns. Sina mna hiyo? Saa hii ingine, mimi najipanga na operation. Sasa ile itaamua mahali tutafikishana ni idadi ya wale mifugo ambao wataanza kurudishwa kesho.